John was raised in a children's home in Kenya, a place where survival came before dreams. Life was never easy, but she held on, even when her own family turned their backs on her after she had 2 children with her boyfriend. Kasema kama mama yake anitaki hapa niende. Akaniambia nilikuwa tu nataka nipate mimba yake. Aezi wa Mkikuyu. Mama yake ashamtafutia bibi. Alafu akaenda tu kuongea tena. Then in 2023, a familiar face from her past, an Italian woman who used to visit the children's home, offered her what seemed like a second chance. It sounded like a blessing until it wasn't. Kaniambia ana plan kununua restaurant Senegal. Anaweza nipe hiyo chance, nimfanyie kazi, nikuwe kama manager wake juu anani trust. Na atapeleka watoto wangu shule mzuri international. What awaited Joan in Senegal wasn't opportunity, it was exploitation. She was like a slave in a foreign land, working endlessly with no pay, no freedom, and no voice. Her documents were taken, her dignity was shattered, but Joan's story didn't end there. This is the journey of how she found the courage to speak out and the help that finally brought her home. Kwa majina naitwa Joan Nyawira Joyce. Niko na miaka 29 years old. Niko na watoto wawili vijana. Emmanuel Shege ako na miaka 6. Maurice Karanja ako na miaka 4. Okay. Yeah. Unafanyanga kazi gani? Sahi nilikuwa Senegal. Nilikuwa nafanya kazi kwa restaurant. Yes. Kabla tufike kwa Senegal, kuna story hapo katikati. Kweli? Tueleze kuhusu maisha yako, manake najua hapo kuna story. Kweli. Nilikuwa mdogo, nilikuwa na wazazi wawili, mama na baba, lakini walikufa nilikuwa na miaka 4. So walikufa kwa mamangu alikufa, alafu after miezi 6 babangu akakufa. So sina ile memory yao. So nilibaki na shosho yangu. Alafu nilikuwa na sister mdogo, aliachwa kuwa na miezi 3. Shosho yetu hakuwa na uwezo, so alituchukua orphanage. Inaitwa Beele Children's Home. Yes. Hapo ndio umekulia? Hapo ndipo nimekulia kutoka nilikuwa na miaka 4 hadi nikafikisha miaka 18. Okay. Yes. Sasa maisha ya children's home ya orphanage, elezea mtazamaji some of the challenges that you went through, some of the things that you remember, your memories there, the interaction na watoto wengine, namna gani? Maisha ya orphanage, kwanza mimi nawashukuru juu alitupea hiyo chance ya kukua hapo. Juu sio rahisi. Lakini bado ilikuwa na challenges, sio unaona tuko watoto wengi, tulikuwa 100. Tulikuwa 104. Kwa watoto wengi, kila wengine walikuwa na okoto huko nje, kama kuna katoto kadogo kaliokoto kakinyonya umbwa. Wengine wagonjwa different. Life ilikuwa mzuri juu tulikuwa tunapata chakula. Lakini bado kulikuwa na ungumu. Ndio kama sasa mtu kama mimi nilikuwa na sponsor wawili kutoka England. Lakini venye nilifika form 4 sikupata chance ya kuendelea na wao. So au managers na staff walikuwa na kutukatizia. By kuwakatizia unamaanisha nini? Sasa kama contact. Yeah. Wanawakatizia aje? Kama sasa for instance huyo wangu aliniandikia barua, akaniambia amenitumia laptop. Lakini juu nilikuwa bado mdogo, huyo manager alinibaia laptop toy. Kama hiyo ni Kuna challenges zingine hukuwa kwa orphanages? Ni mingi juu kama ukuwa na miaka kutoka 7. Tulikuwa tunaamka 5:30. Tunaosha pavement, tunaosha choo, tunafanya kila kitu, kufagia. Alafu tukitoka shule kama jioni, ni sisi tunaosha vyombo, alafu na kupika. Au wakubwa wenye wako na miaka kama kutoka hapo 10. Tunachukua miko watu 2. Miko 2, mnapika ugali mkoa pamoja hivyo.
Yes. Okay. So ulisoma huko ukiwa primary na high school? Ulikuwa unaenda huko? Nilikuwa naenda huko. Hiyo orphanage inaitwa Bele Children's Home. So kutoka hapo Bele Children's Home, opposite kulikuwa na primary school. Ilikuwa inaitwa Riando Primary School. So nilikuwa naenda hapo. Sa orphanage ni kama home. Unaenda shule unarudi. Shule unaingia orphanage kama nyumbani. Yes. Nyanyako alikuwa wapi? Alikuwa within 2, lakini hakuwa na uwezo ya kunilea. Yes. So mimi na sistangu tulikuwa orphanage. Sistangu mdogo. Lakini venye nilifika, sistangu mdogo alifika class 8, shosho yangu alimtafutia family member kutoka side ya mom, wakamchukua. So sistangu kutoka class 8 and form 4 alifunzwa na watu wa familia. Lakini mimi niliendelea kukaa huko. Okay. Yes. Uko na aunts and uncles? Side ya mom najua uncle na najua aunt. Lakini side ya mom sijua tu. Ni side gani unajua? Side ya babangu. Kuna uncle yangu anaishi na shosho yangu na kuna aunti yangu anaishi Moya. Okay. Lakini hawakuwa wanatushughulikia, juu angetushughulikia angetuchukua. Kweli. Haya. Form 1 to form 4 masomo ilikuwa namna gani? Haikuwa rahisi, lakini venye nilifika form 2, manager alisema naweza enda kukaa na shosho yangu. Maisha haikuwa rahisi. So kama jioni, unajua sasa mtu akwa high school kuna homework nini hivyo, alafu sikuwa favorite ya shosho yangu. So unajua kila familia mtu anakuanga mwenye na favorite. Kama sasa ni mimi nilikuwa mkubwa, lakini shosho yangu alitafutia dadangu mdogo mtu akomfunza, mimi nikabaki orphanage. So kuna saa zingine kama jioni nikitoka shule Sema tu. Nilitoka nilikuwa nimechelewa. So hakufurahi na alinikimbisha na panga. So ilibidi nirudi kwa orphanage. Nikawa beg, akanichukua tena. After form 4? Hapana, hiyo nilikuwa form 2. So alikuwa amenipea chance ya kukaa na shule na shosho yangu. Alipe shule, nikaa na shosho yangu. Lakini kukaa na shosho yangu niliona tu ili nikae kwa orphanage, sio ili kuteswa na mtu mwenye ujui. So niliamua kurudi tena huko. Na ulimalizia shule orphanage? Nilimalizia orphanage. Then life after form 4, shosho yangu akaniambia niko na sister yangu mkubwa. Hatukuwa baba moja, nasaidia mama. So akaniambia naishi Roiro. Nikakuja huko. Na bado juzi nimeambiwa niko na brother mwenye sikuwa meet. Nikaambiwa babangu before apate mamangu alikuwa ameoa Muislamu, akapata kijana. Anaishi Githurai. Yes, so nikaenda kwa sister yangu. Huyo mkubwa sasa? Huyo mkubwa. Nilikuwa na bahati hata sikukaa. Siku ya kwanza tu kwenda Ejos kwa Mkorea nikachukuliwa. Kaanza kufanya kazi, tulikuwa tunaishi na yeye. Mlipatanaje na baba ya watoto wako? Baba ya watoto wangu nikifanya kazi huko Ejos, huyo dadangu mkubwa alikuwa na shida ya tumbo. So alilazwa huko opposite Ejos, hiyo kampuni ya nywele. Kulikuwa na hospitali ilikuwa inaitwa Tiwendo. Na pia kazini yangu alikuwa amelazwa huko. So nikienda kuwaona, kuna huyu daktari alikuwa anaitwa Steve. So akaambia sistangu ampe namba. Namba yako sasa? Anaweza taka tuwe na uhusiano. Nikampe namba. So tukaanza kudate. Sio vile serious. Hivyo mdogo tulikuwa tunapatana mara mingi, unajua bado tulikuwa wadogo. So nikapata nimejipata na mimba. Nikamwambia, akaniambia hapana. Bado tulikuwa wadogo sana na kuna scholarship ya kwenda Germany. So tutoe mimba. Akaniambia nifanye shopping na akaniletea ndawa hapo kwa nyumba. Nikamwambia mimi hapana, naogopa. Akaniambia kuna kitu itafanyika. Nikamwambia hapana. Juu mimi naweza taka kuwa na familia sana, nimelelewa orphanage. Hata kama tuko wadogo tunaweza eka tu huyo mtoto.
So venye nilikataa aliniachia dawa hapo. Na alikuwa ameniambia kuna ya kumeza na kuna ya kuweka huko chini. Venye nilikataa yeye alienda. Akaniambia nilikuwa tu nataka nipate mimba yake. Haezi wa Mkikuyu. Mamake ashamtafutia bibi. Alafu akaenda tu kuongea tena. So venye nililea mimba nilienda hospitali peke yangu. Nikatoka hospitali nikarudi kwa nyumba peke yangu. Nikalea huyo mtoto kwa na miezi 3. Nilipoteza sight. Nilikuwa naona tu kigiza. Jirani akakuja akanisaidia kwenda hospitali. Daktari wakasema ni hiyo pressure, niko peke yangu nini, ndio sistangu mdogo akakuja kunisaidia. So nilikuwa mtoto kwa almost 1 year alikuja. Lakini hii period yote hakuwa anatusaidia ama kutujulia hali. So alikuja akaniomba msamaha, akaniambia I'm the mother of his child na ananipenda sana, nilikuwa mystic. So mimi nikampa chance. Tukakaa kidogo akaniambia twende kwao Kisumu, Ahero. So tulienda. Tulibeba vitu zangu zote tukaenda. Hata mlikuwa mnaenda kuishi huko? Aliniambia twende tuishi Kisumu. So mimi hata sikuwa na second thought, hata sikuambia anybody na hata hakuwa ameenda kwetu. So nikabeba kila kitu tukaenda kwao. Siku za kwanza ilikuwa maisha ilikuwa mzuri. Lakini kukakaa kidogo nilipata mimba juu. Alikuwa ameniambia ningoje tutajua ile family planning tutakuwa tunatumia, lakini nikapata mimba. So mimba ilikuwa inanisumbua. Sasa mtoto wa pili? Yes. Ilikuwa inanisumbua. So sister yake mkubwa akamwambia chukua bibi yako ama watoto wako, mwende na yeye huko unafanya kazi Kisumu. Ukae na yeye juu. Hapa na mama na sister yako mambo sio mazuri. Mamake venye alisikia hivyo alipiga duru akasema hapana. Nataka kumwimbia mtoto wake na haezi itikia. Akaniambia nikijaribu kwenda na mtoto wake atakunywa dawa ya panya akufe. Mtoto yupi? Huyo kijana, mtoto wake. Aliniambia namwimbia kijana yake. Akapigiwa simu. Akapigwa simu, akaambiwa mambo sio mazuri nyumbani akuje. Akanipigia simu akaniambia niko na machozi mingi ya kulia, acha nilie, yako na kazi ya kufanya. Lakini walizindi kumpigia simu. Akakuja. Akasema kama mamake anitaki hapa niende. Akasema ni sawa basi mtayalishe yeye arudi kwao. Akasema ni sawa, lakini akaniambia niache Emmanuel. Mtoto firstborn. Niache firstborn. Nikamuuliza nitamwacha aje, nililea mimba peke yangu nikamlea hadi akafikisha mwaka. Sasa hii tumekaa miezi 5 nataka mtoto na nilikuwa nimechukua birth certificate. Na venye tulienda huko nilimwambia abadilishe. Juu kwa father ni X, hakuna jina ya baba, alikuwa amekataa. So nikamwambia hii hata ndio birth certificate, atabaki aje. Ndio hao watu wakamwambia mtoto aende na mama. Ukarudi, mliachana ama mlipatana tena? Tuliachana, mimi nikakuja na mimba yangu Nairobi. Hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2020 September. Okay. Nilipata Morris 2021 February. Okay. Yes. Sasa umerudi Nairobi. Ulienda wapi? Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa unapata huyo mtoto? Venye nilirudi Nairobi nipigia sistangu mkubwa. Na akaitikia, nikakuja nikakaa na yeye. Nikaa na yeye kidogo, alafu nikaanza kahasu ya kuuza bosho, githeri, nikapata nyumba, nikaanza kujikarisha nyumba kidogo tu. That was 2021. 2020. 2020 wakati umetoka Kisumu. Juu nikipata mtoto nilikuwa najikarisha. Okay. Sasa ilifikaje kwamba utaenda Senegal? So venye nilimaliza orphanage form 4 tulianza kuongea na huyu mzungu alikuwa anaitwa Allegra. Mlijuanaje na huyu mama? Allegra tulijuana na yeye back orphanage. Nilikuwa na miaka 13. Hakuwa sponsor wangu. Ilikuwa group ya wazungu kutoka Italy. Walikuwa nakuja Kenya
kwa hiyo orphanage kutusaidia. Hivyo ndivyo tulijuana nayo. Walikuja miaka 3 mfululizo. Kila August wiki 2. Alikuwa ananitumia 250 euros. Anaweza nitumia this month, aruke 2 anitumie. So nikaona huyu mtu ananisaidia, nikuwa far, so hata nikuwa karibu atanisaidia. So hivyo ikafika pahali akaniambia ana plan kununua restaurant Senegal. Anaweza nipe hiyo chance nimfanyie kazi, nikuwe kama manager wake, juu anani trust. Na atapeleka watoto wangu shule mzuri international kama bonus. Saizo mnaongea kwa Saizo tunaongea kwa WhatsApp ama kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp. So tunaongea. Nikasema ni sawa. So akaniambia atalipa ndege twende for 1 week. Tuone hiyo restaurant. Na akalipa ndege 2023 January day 1. Tukalipua ndege, tukaenda tukaangalia hiyo restaurant. Na ilikuwa sawa. Lakini kulikuwa na red flag moja. Wakati tulikuwa huko, huyu mtoto mdogo Maurice alikuwa na mdogo. So unajua obvious watoto wanakataanga mtu. So Maurice alikuwa analia. Naona tena anaona ngozi ya white. So siku moja alimfungia kwa nyumba, alia ndiye amalize. So sikufurahia, but ni sawa. Hiyo wiki ya kwanza. Alimfungia kwa room. Alia ndiye amalize. Sikufurahia, but nikasema labda. Yeah. Then mkarudi Kenya. Then tukarudi DT7. Kenya sasa. Tukarudi, so akasema afanye renovation. Hiyo 2023 ndio last year twende. Tulikuwa twende last year April, lakini ikachelewa tukaenda mid June. So akaniambia mid June twende, ndio July restaurant ifunguliwe. So tukaenda, hatukuwa na visa. Ndio lazima kwenda Afrika ingine ni visa free, lakini unaona nilikuwa naenda kufanya kazi. Lazima nikuwe na visa na permit. So sikuwa na hizo. Akaniambia tukifika hata tutengenezea visa na permit. So ndio kuavoid hizo maswali na nini hapo kwa airport kuingia. Alilipa tuwe. Hiyo ingine ya tuwe si ipotelee tu. Kalipa tuwe. Yani unamaanisha alilipa unaingia na kutoka. Sasa kwa airport tulipoulizwa tulisema tuko vacancy ya mwezi mmoja. So tulipoa stamp ya visa ya mwezi mmoja alafu turudi, lakini hatukurudi. Sasa umefika Senegal, wewe sasa ni manager. Nimefika Senegal, mimi ni manager. Hatukuwa tumeongea mshahara, lakini alikuwa amenipromise atanilipa vizuri sana. Yeah. Na any other perks ama benefits? Benefits, watoto wataenda international school kama bonus. Yes. Mulifungua restaurant? Restaurant venye tulifika mid June date 16 hatukufungua. Alisema kuna kaa weather ni mbaya, hakuna tourist, acha niende nirudi Italy, nitarudi. Lakini before ya venye tulifika kwenda Italy direct na kufungua restaurant. So wiki ya kwanza ilikuwa mzuri, tunaenda dinner, tunaenda kutembea. Wiki ya pili pia ilikuwa nzuri kidogo. Wiki ya 3 anaenda dinner na ako na umbwa zake 2. Unajua boxer, kuna dogi inaitwa boxer. Kubwa, naenda na hizo dogi, saa zingine achi chakula. Anasema watoto wanakula sana. Nikamwambia ni watoto. Hadi tukua Kenya watoto wanakula kila wakati. Kaniambia hapana. So nikamwambia tafadhali, edo utununulie chakula na utake care of watoto. Na kama utaona ni ngumu kutuacha, kama una venye unatuacha bila chakula, unaenda na umbwa zako. Umbwa ni important than us. Tafadhali tulipie ndege tu turudi. Jua tujakaa sana. Kama hataweza kuzoea hii maisha. So akaniambia okay sawa, pole, mimi sijaishi na familia, so sijui venye watu wanaishingi. So nipe wiki 2, mambo itabadilika. Kama itakuwa imebadilika, nitalipa ndege mrudi. Hizo wiki 2 alikuwa anatuachia chakula, na nipe pesa na nunua chakula. Mambo ilikuwa mzuri. July ilikuwa mzuri. August akasema anataka kwenda Italy. Ndio arudi. Bado hoteli haijafunguliwa. Alisema anangoja kiasi. Anaenda Italy alafu arudi.
So akaenda Italy, anatuma pesa ya nyumba na ya chakula. August alituma pesa vizuri, hata September, hata Oktoba, November, December kutuma pesa. Ya rent sasa. Ya rent ya chakula kuna kitu alikuwa anatuma. Maisha ilikuwa ngumu. Najaribu kumpigia simu, ananiambia mbona usitafute kazi. Muuliza ulinileta hapa. Na agreement ilikuwa nikufanyie kazi kama manager. Na niko kwako. Nasema sisi ni kama familia, so naona faa hata kama nikutafuta kazi nionyeshe nitatafutaje. Mimi ni mgeni hapa. Hakuna hiyo side, hakuna job opportunities. Ni hakuna kampuni si kama hapa Kenya. Ni construction tu na restaurant na maid kutengeneza nyumba, na ni ngumu kupata. Lazima uko na mtu. Alafu naona language barrier. Uko naongea French na mimi hakuna kitu najua, niko mgeni bado. So akaniambia kama nataka pesa nitafute kazi. Kila mtu anafanyanga kazi. Kamwambia nitafanya aje? Akasema ajui. So nilikuwa na stress sana. Ndio. Kuna siku nilianguka tu kwa barabara. Kapelekwa na watu hospitali. Daktari akasema ni stress mingi. Akapigwa simu, so alituma pesa. So kutoka August alirudi December. Ndio. Sasa tukiingia 2025. Yes. So alichelewesha hiyo wakati wote. Nilifaa kukua kazi. Rudi Januari. Sasa akaanza kuniambia sitafanya kazi kwa restaurant yake. Nitafute kazi. Nikamuuliza aje. Akaniambia hapana. Tafuta kazi. Nikamwambia hapana, nipe hii chance. Ulinitoa Kenya ukanipromise nitakuwa manager, nitakuwa nafanya kazi, nipe hiyo chance. Akasema ni sawa. Nikaambiwa sitakuwa manager, nitakuwa naosha choo, alafu nasaidia jikoni kuosha vyombo, na nasaidia kupelekea clients chakula. So nilikuwa na bado kwa bartender, so kama kuna clients wengi, bartender akitengeneza kama cocktails ama wine napeleka. So mimi nilikuwa nafanya kazi kila pahali. Alafu ananiambia na ukumbuke bado wewe niwe macho yangu. Juu yako anakaa kwa restaurant sana. Kumbuke wewe niwe macho yangu. Nikamwambia ni sawa. So mimi nilikuwa nampea updates kila kitu inafanyika kwa restaurant. So hiyo January ikaisha hivyo. February akaniambia tutaketi chini tuongee salary yangu. February bado hatukuketi chini. Lakini watoto kumbuke wako shule. Waliwapeleka shule. Shule. International, hata niko na certificate ya shule hapa. Kuonyeshana hiyo mwaka alienda shule. February hatukukaa chini. Nikamkumbusha, akaniambia tafuta kazi pale pengine. Kama uone nimefanya enough kwako. Tunaishi kwa villa kubwa sana, 2 bedroom, kuna swimming pool, kuna kila kitu. Watoto wanaenda shule international school, wanasoma swimming, kila kitu. Nikamwambia nahitaji kidogo, nahitaji independence kidogo. Kama sasa mimi ni mwanamke niko na mahitaji mingi. Akasema hapana. Kuna hadi siku nilimwambia nitumie pesa niende ninunue sanitary pads. Akasema sina pesa. So maisha ilikuwa ngumu. Saa zingine sasa nikipata tip, hiyo ndio nilikuwa nanunua ile kitu muhimu. So tunakula kwa restaurant. So nikipeleka watoto saa 2 shule, saa 3:30 naenda job. Naenda job hadi saa 9:30, naendea watoto saa 10 narudi job, nafanya hadi saa 4 jioni usiku. Kwa restaurant. So after hapo sasa naenda kwa nyumba, naosha nyumba, nafanya laundry, na tuko na mbwa 2 lazima na zimepupu kwa backyard. Mimi natengeneza kila kitu. Hiyo ndio maisha ilikuwa. Ulikuwa unafanya kazi kwa restaurant na unafanya kwa nyumba? Nilikuwa nafanya kwa restaurant na nafanya kwa nyumba. Na haulipwi? Hakuna kitu napewa. Chakula si tunakula kwa restaurant. Tunapewa tu spaghetti na tomato ama pizza. Pizza ya margherita. Pizza margherita ni pizza ikuwa tu na tomato. Kuna pizza different, unaweza kuwa na fish nini, lakini tulikuwa tunakula mostly hivyo. So lakini
kila wiki nilikuwa napewa 20,000 sefa. Hiyo ni kama pesa ya Kenya 2,000. Lakini ujue expenses si kama za Kenya. Uko kila kitu wanatoa nje. Uko walimi, yani kila kitu inatoka nje, so vitu ni expensive. Hiyo 20,000 sefa ni ya shule. Watoto matunda. Hiyo shule lazima kila siku mtoto abebe fruits. Naona ni international, so wezi kuna kuanga na rules. So nilikuwa napewa 20 sefa ya shule. Na mwajiri wako? Alikuwa ananipea 20,000 sefa. So saidi ya watoto life yao I think ilikuwa poa. Shida mama yao mimi sikuwa stable and akili juu. Naona sasa ilikuwa ngumu kabisa. So tukakaa hivyo. April alikuwa anaenda kufanyiwa surgery. Alikuwa na plastic hizi ni inaitwa ya kutengeneza kama boobs. Hiyo sasa alikuwa amemaliza miaka 10, alikuwa na minor surgery. So akarudi Italy, kamuuliza yake, tafadhali ende niko na shosho yangu naweza mtumia. Wanajua nilikuja kutafuta. Naweza mtumia kakitu nianze kunilipa. Alafu niko na vijana wawili wanahitaji future trust pale watakuwa naita home. Tafadhali. Kaniambia ngoje nitarudi. Sawa, nikasema ni sawa, acha ningoje. Akakuja end April. Sasa tuko 2025. Tuko 2025. Kuja end April nikampe 2 times kumkimbisha. So nikaenda, tulikuwa tuna apply vitu zingine za shule. Nikachukua passport zangu, nikaenda nika apply shule, nikarudisha kwa nyumba. After wiki moja kwenda kuchukua passport zangu hakuna. Zilikuwa zinakaa kwa bag hapo. Hiyo bag ni passport na documents zangu, birth certificate na ID. Kwenda kuchukua hakuna birth certificate, hakuna passports za watoto, hakuna passport yangu na hakuna ID. Nikamwambia, kaniambia, usijali, tutareplace tu. Kasema okay, ni sawa. Na nikuulize, mlikuwa mnazungumza lugha gani? Naongea English. So mlikuwa mnazungumza in English? Tulikuwa tunaongea English, alafu tunachanganya na Italiano. Okay. Ndio nilikuwa naelewa Italiano. Hata kama sita respond, nilikuwa naelewa yote, kuna kitu sikuwa nasikia. Na ulijulia tu huko ama ulijulia? Nilijulia huko. Sasa unaona kama restaurant ni chefs wawili Italians na nashidanga na wao. Kama sasa client akitaka kitu napeleka order ama naosha vyombo hapo, ananituma kwa store. So hawajui English au wengine au Italians wawili. So ilibidi ning'ang'ane. Sasa hebu tuambie vile one of the clients atakuja aode kahawa na ulisema naitwaje? Pizza. Na pizza ama na spaghetti. Ono pizza margherita. Alafu aseme kama ni clients wawili aseme ndue spaghetti carbonara. Okay. Sasa hiyo ndio unapeleka jikoni? Napeleka jikoni. Naambiwa okay, aspetta. Naambiwa aspetta 5 minutes. Aspetta ni ngoja dakika 5. Aspetta 5 minutes. Okay. Alafu naambia client kama amemaliza kuonda, namwambia subito. Subito ni right away. Karibu nifikiria ni subiri. Hapana. Okay. Alafu unamwambia grazie. Grazie ni thank you. Wewe ni Italiano. Kama ni French client amekuja, unamwambia merci beaucoup. Yenyewe ulishika. Hata hiyo merci beaucoup unajua kadogo. Ulishika. So alikwambia utareplace? Aliniambia hata hakuworry na venye niliambia chefs wengine. Kai walishtuka sana. Kaniambia hiyo ni nafaa kwenda kulipoti kwa polisi immediately. Juizi ishi hapa bila passport. Na polisi wakikuja check in ya restaurant, documents juu simu Senegari, tapelekwa jela. So wali worry, lakini hakuworry. So nilienda nikaripoti kwa polisi na nikapewa hizo stamps na kuonyeshana sina documents zimepotea. So hiyo ilikuwa Mei.
Sasa tukaendelea hivyo, nafanya kazi kama kawaida kwa restaurant na kwa nyumba na silipi, lakini kwangu ilikuwa sawa. Watoto wanasoma, wanafurahi, anawapelekanga out, naenda na wao bila mimi. So watoto wako na furaha, nini ingine? Nasema ni sawa. Yeye alikuwa mtu aina gani? Alikuwa na familia, watoto, bwana? Yeye hana bwana. Ako na brother na mama, lakini hawasikizani vile. Ni vita juu nilikuwa na contact sana za brother yake na mamake. Wakikosana ananiambia usijaribu kuongea na watu wa familia yangu. Brother yake alikuwa anaongea English, mamake ni Italiano, so saa zingine nilikuwa nafanya translation na Google ya mamake ndio nielewe vizuri. So alafu unajua wazungu wanapenda raha. So bia kila wakati, alafu ana smoke, sijui ni nini, vitu zingine zinanuka vibaya. Ako na watoto? Ana watoto. Lakini ako na watoto wawili mbwa. Mbwa 2. Nao ndio wana kama watoto wake. Ni watoto kama wake juu nilikuwa ananiambia unajua hizi mbwa travel more than you, zimeenda 12 country. Na ni expensive kulipia hiyo mbwa kubwa juu hadi kwa ndege iko na kago yake ni kubwa sana. Ukiestimate ako how old? Sio kuestimate, ako 41 years. Okay. Alizaliwa date 7 April 1984. Okay. Then alipokuambia mta replace passport? Tu ku-replace. So siku ingine ilikuwa usiku kitu saa 4, tulikuwa na clients wengi. So hiyo clients akaniuliza how comes hauongei English? French. Nikamwambia nimetoka Kenya. Kenya. Akaniambia very beautiful country. Kaniuliza bona nimekuja hapa. Nikamwambia ni opportunity kwangu. Alafu wenye walimaliza akanipea tip ya 10,000 sefa. So of course nilienda nikamwonyesha hiyo mdosi. Akaniambia hapana, haiwezi kuwa possible. Akaninyang'anya. Akaniambia acha tungoje hiyo client. Akachukua pesa akarudishia client, akasema no, ni yake. So huyo madam akaniuliza hii pesa utatumia aje? Madam yupi? Allegra, huyo boss. Nikamwambia sijaenda salon, so naweza enda salon na ninunue tu mafuta. So alikuwa ananiuliza, alikuwa ameita chef wengine wazungu wawili. Ndio sasa aniaibishe, naimba pesa ya nini? Ya client. So venye client alisema hapana ni yangu. Akaniuliza venye hiyo pesa nitafanyia. Mbele yao chefs wawili. Nikamwambia nitaenda salon na ninunue vitu zangu. Akasema hapana. Ukitaka kununua kitu niambie, hiyo pesa niwekee. Akasema ni sawa, asante. So the following day tukaanza Mondays restaurant tunafunga asubuhi, tunafungua saa 7 hadi saa 5 usiku. Mondays hakuna kufanya asubuhi. So hiyo Monday nikamwambia leo ndio twende kazi, nataka kwenda kununua kitu, nataka kwenda kununua vitu zangu. Naweza nisaidia na 10,000 sefa. Hiyo ni kama dhaumbili ya Kenya hivyo. Lakini si nimekwambia of course kila country hata kama ni pesa ngapi, vitu ni different amount. Akaniuliza nasulipoa 10,000 sefa jana na client ulipeleka wapi? Nikamwambia ulisema naweza kuambia anything. Akasema hapana, sitoshekangi. Nahitaji yani vitu mingi sana, watoto wako shule, mbona shukuru. Kila wakati ananiuliza, ananiambia tuko na villa kubwa sana, swimming pool, nyumba, nini ingine unatakanga? Nikamwambia ungeniambia tu yes or no. Hapo akaniuliza mbona ulipata watoto kama uwezo wasaidia ama kuwashughulikia, financially stable. Nikamwambia kama hapa nilikuja juu ya watoto, juu ya kupata hiyo opportunity. Unafaa kuwa unanilipa lakini unilipi. So niko sure nilipata watoto nikijua venye nitawalea juu. Penye wamefika of course ni bidii yangu na nimekuwa peke yangu. Akasema hapana. Hakuna kitu nalea hapa watoto, ni yetu analea. Kamuliza aje na nafanya kazi na hata unilipi. Kaniambia okay, kama sikulipi nitakutoa nje, wenda utafute kazi nyingine,
nitoe watoto hiyo international school, wapeleke shule yenye unataka. Akasema aje sasa sina passport. Alafu ukuwa foreigner. Lazima ukuwe na passport ndio upate nyumba. Sina passport, sijui watu, so ni vingumu kupata kazi na hata nyumba, na pia shule huko ni expensive sana, sio kama hapa. Alafu huko shule sio mingi. So nikamwambia sasa nitaanza aje maisha. Akaniambia mimi sijui, wewe tuenda huko nje. Nikamwambia ni impossible. Akapiga kelele. Akaniambia tu niende. Nikamwambia hapana, ili tu nirudi home juu huko hakuna mtu najua. Sina passport, siwezi pata kazi. Alafu bado sijashika French vizuri, lazima ukuwe fluent na siko fluent. Akaniambia nitoke niende. Nikamwambia hapana, tafadhali usiturushe nje, acha niendelee kufanya kazi. Sitakuwa naitisha pesa ya mahitaji yangu, bora watoto waende shule na tukana pahali pa kulala, mimi nitakuwa sawa. Akasema hapana, enda huko nje. Nikamwambia hakuna pahali nitaenda. Nikamwambia kama lazima niende, tafadhali tulipie tu ndege, make sure tumefika airport, turudi nyumbani. Tukua nyumbani ni afadhali kuliko hapa. Akasema sawa. Akaingia kwa room yake, akalipa ndege hapo. Akaniambia endeni sasa, flight ni ya kesho asubuhi. Enda toka. Nikamwambia sina passport na hata tujapigia embassy. Juu kama sasa mtu hauna passport na unataka kutravel, lazima upigie embassy waelezee. Akaniambia sijui. Akaniambia mimi sitaki kujua, bado kuna time, ilikuwa saa 8. Akaniambia chukua taxi uende embassy saa hiyo kutengenezea pepa uende. Hata unaweza enda uambie mamako amekufa, of course watakupea documents. Akamwambia ni impossible, ndio watoto bado wako shule. Akaniambia ndio chukua watoto wako uende saa. Akamwambia ni impossible. Akaniambia wewe enda. So nikachukua simu nikapigia embassy. Embassy wakaniambia hata ukue emergency aje, saa hii ni impossible kwenda. Tunahitaji time ya kutengeneza emergency document to travel. Akaniambia nimwambie abadilishe date za kwenda afwand mbele kama wiki moja hivyo. Akakataa. Nikambegi akakataa. Hapo akachukua simu, nilikuwa na iPhone 11 Pro Max. Brother yake alikuwa amenipea kama gift ya birthday yangu. Akaninyang'anya simu. Nilikuwa na ya dots alikuwa amenibaia kama gift ya birthday. Akanitoa kwa masikio. Ya dots earrings. Alikuwa amenibaia. Akanivuruta. Amechukua sasa simu na amechukua ya dots. Simu sasa siwezi ongea na embassy tena ama kuongea na mtu. So akaniambia sasa utafanya nini? Hauna simu. Akamwambia basi acha niende. Na niuliza nienda wapi? Akachukua ufunguo. So tuko hapo kwa gate, akijaribu kama anaweka hivyo nisipite. Mzuri mbo ikatoka nje. Kuangalia mimi nikasneak. Nikaenda bio kwa street, nilienda bio kwa tu nalia. Hiyo Mspanish, hiyo asubuhi. Ilikuwa ni Wednesday. Mspanish yupi? Hiyo rafiki yangu. Mwenye nimekuwa akinisaidia. So watoto kwenye shule wanaenda, kuna watoto wengine wanaenda. So walikuwa wanaongea hao watoto English. So watoto wangu na wao wakakuwa marafiki. So sisi pia wazazi juu watoto wanaelewana language, tukakuwa marafiki. So hiyo siku asubuhi ilikuwa very hard juu alikuwa emotional abuse. Alikuwa ananiambia vitu mingi. So singeface watoto. Nilikuwa nimeambia huyo tafadhali nichukulie watoto, nitachukua baadaye. Watoto walikuwa wamezoea kuniona nikilia, so nikaona leo hapana. So venye nilisneak nikaenda mbio ndiko huyo mama, hiyo Mspanish. Nikamwelezea venye kunaendelea. Akaniambia pole sana. Akaniambia ingia kwa gari yangu, twende nijaribu kuongea na yeye. Akamwambia sawa. Nikaingia kwa gari. Tukaenda, tukabisha ngeti, tukabisha. Akafungua.
Huyo Mspanish akamwambia, "Ufai kumfanyia hivyo. Kama ulimleta hapa na anataka kurudi, make sure akona kila document arudi nyumbani." Akasema, "Hapana, mimi nishalipa ndege na nimemalizana na yeye. Kuna kitu kingine mimi na yeye tunaitanisha." Kambega akakataa. So huyo Mspanish akamwambia, "Tunaweza chukua nguo kiasi basi twende kama iko hivyo." Akasema, "Hapana, waende. Pia hizi nguo zimenunuliwa na pesa yangu, kila kitu ni yangu." Akamwambia, "Hapana, kuna watoto wawili wadogo, mhurumie." Akasema, "Ni sawa, chukua kidogo." Tukachukua nguo kidogo alafu tukaenda. Sasa huyo Mspanish akaniuliza, "Naenda wapi?" Akamwambia, "Sijui, lakini niko na tiles hapa, tunaweza Kuna tiles. Tunaweza kaa pahali." Akaniambia, "Hapana, kuja mkae kwa nyumba yangu, nitakusaidia na simu, ongea na embassy." Tukaenda kwa nyumba yake, tukaongea, kanipea simu niongee na embassy. Mspanish. Unasema Mspanish alikuwa mwanaume ama mwanamke? Mwanamke. Alikuwa yeye ni Mspanish, bwanake alikuwa Australian, lakini walikuwa naishi hapo. So huyo mama tukaenda kwa nyumba yake, kanipea simu. Basi wakasema hawezi tusaidia. Lazima tubadilishe hizo travel dates. So the following day nikaenda, ilikuwa jioni, the following day tukaenda police station, kawaambia venye kumefanyika, venye nimekuja hapa, venye sijawahi lipwa, venye tumetupwa nje, hatuna pahali pa kuenda na amekataa kubadilisha dates za flight yetu. Tukaingia kwa gari ya polisi, wakampelekea notice. Jioni aenda police station. Jioni yako kuja, akatuma message, akawaambia amegojeka, amelazwa hospitali. Na mimi akakaa akanitumia message, akaniambia nimeenda Italy, tanitafuta na hao polisi utainipata. So kaambia embassy venye kumeenda, akaniambia watanisaidia, lakini akaniambia nitafute documents. So huyu mama Mspanish kila siku 4, Thursday, Friday na Saturday tulikuwa tunaenda different police. Alafu kuna different police, I mean na cheo different. So tulikuwa tunaendea makaratasi na stamp. So Sunday walikuwa naenda vacation juu shule huko wanafunga, zinafungwa saa hizi rundi September. So na zinafungwa miezi 3. Kaniambia, "Aki, mimi napenda watoto wenu hiyo mama, lakini mimi siwezi wasaidia juu nataka kwenda. So venye utafanya hizi dokumenti zako, kaa nazo vizuri, nitakulipia taxi na kuna organization." Na alikuwa amenipea simu. Kaniambia kuna organization, watu wenye hakuna pahali pa kwenda, in case kama embassy hawatakusaidia, utaenda huko ukae na watoto. So akanilipia taxi, akaninunulia hapo kama 10 na pears na machungwa. Kaniambia twende. Akatafuta driver, tukakalia gari, tukaenda embassy. Embassy ni kuwaelezea venye kumeendelea. Wakasema keti hapo tuangalie hii maneno. Nikaketi, nikaitwa kitu kama jioni, nilikuwa nimefika asubuhi, lakini kitu kama saa 9 ndio waliniita. Nikaenda, kuna pali mtu anaenda, nikafanywa interview. Nikaeleza story yangu kutoka nizaliwe, venye tulipatana na huyu Muitaliano, venye tumekuwa tumeishi hadi sai, na sababu ya kutaka kwenda nyumbani. Saa nikamaliza hiyo interview, nikakaa hapo. Hiyo mama akaniambia, "Of course Joan, lazima ungekuwa na plan. Juu hizi sema umekuja hapa tukusaidie uende nyumbani sai. Lazima ungekuwa na plan. Tumekupea 30 minutes ufikirie kwenye utaenda, ama huwezi kosa pesa kidogo." Nikamwambia, ningekuwa nimetoa pesa wapi na sijailipa. Kaniambia lazima ukuwe na plan ama ukuwe na rafiki. So after 30 minutes
utaniambia venye utakuwa umekuwa umepanga kwenye utaenda. That means zikaisha. Mimi nikamwambia sina plan, sina kwa kwenda, sina mtu na sina hata pesa. Kaniuliza sasa unataka tufanye nini? Nikamwambia mimi naweza rara hapa. Kaniambia hapana, hii ni ofisi ya serikali, huwezi rara hapa. So after kuona sina advice, akatafutia hoteli ile mmoja. Ilikuwa kama lodging. So tukaenda huko, tulikuwa tunakaa huko, alikuwa anatuletea chakula once per day, so tunagawa nusu tunakula, afu tunakula hiyo nyingine jioni. After 1 week, sijui ni kama walikuwa na test juu alitupeleka, ilikuwa lodging, unajua kelele huko na watoto. So after hiyo 1 week walitutoa akatupeleka pale pengine kuna familia wa Senegal. Hawa Senegal walitupea room tu kama hii. Iko na mattress imetandikwa chini, so tulikuwa tunakaa hapo. Wanatupea chakula, tunakula na kuna bafu. Tukaendelea tu. Nilikuwa na stress sana juu sikuwa najua. Nilikuwa naona kama tu tukaa hapo kama umechoka na sisi. Kwa naomba tu Mungu atusaidie. So kila siku natumia message. Ndio kuna mama mmoja aliniambia kwamba nisimwahi mpigia simu ningoje ananipigia nikuwe mvumilivu. Kama nikasema ni sawa. So nikavumilia. Siku zingine ni ngumu, hata ujaribu aje. Ni ngumu kuvumilia, lakini nilivumilia tu. Andi Saturday nikatumua hizo. Saturday hii imepita. Nikatumua hizo nini ticket yetu. Nikafurahia, ndio tukakuja jana. Ulikaa siku kama ngapi hapo tangu utoke kwa ufukuzo na your boss? Boss wangu alinifukuza ilikuwa Wednesday. Wednesday date 11. Kutoka date 11 ilikuwa on Wednesday. Nikakaa kutoka Wednesday and Sunday. Nikakaa kwa yule mama Spanish. Alafu kwa embassy nimekaa wiki 2 na siku 2 jana. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Yaani anachukua watoto na wapeleka shule na wewe unafanya kazi kwa restaurant na kwake? Niliambia tuko na nyumba mzuri, so na ametusaidia sana. Ndio nilikuwa Kenya amenisaidia. So mimi sijui. Na feel kama ulikuwa slave? Si ati na feel nilikuwa slave. Alafu sijawahi mwambia no. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kusema no kwake. So ndiye alikuwa ananitumia picha za watu wakiwa kwa street. Ananionyesha venye tutaenda hapo bila kuna pali kwa kulala. Hakuna shule. Na watoto walikuwa wanasoma? Venye aliturusha nje. Aliniambia niende shule. Waniambia wanipe pesa yenye alilipa. Kamwambia hiyo ni impossible. So shule ilikuwa inafungwa date 27 last month. So venye tulienda kwa huyo Spanish mama, mtoto alikuwa anaenda tu shule. Alienda siku Thursday na Friday, ndio Monday tukakuja na tukaenda embassy. So malipo yako ilikuwa watoto kufunzwa na chakula na pakurara. Lakini hapa Kenya watu wanafikiria uko kazi. Nafikiria niko kazi. Ndio sister yangu ananiambia nimtumie kitu. Naambia bado sijaanza kulipa, lakini of course walikuwa naona kama tu nakataa. Lakini sikuwa naambia watu. Najua kuna mtu anaweza amini. Kweli. Hivi sasa akikuja Kenya, tuseme amekuja Kenya, akuombe msamaha, mnaweza sikizana? Hapana. Nimekwambia juzi alikuwa ananiambia nimpe watoto wangu. Juzi alikuwa through mamake. Ananiambia nimpe, please give me your children. Kwa nini? Nataka watoto wangu, mimi sijui. Na wewe sasa? Sijipe shughuli, endelee na maisha. So
Is it possible ungeenda huko watoto wabaki ama awachukue na wewe urudi Kenya? Kulingana venye alikuwa na treat, naona ni kama alikuwa anataka watoto juu. Unaona sasa mimi mama watoto nabaki kwa nyumba. Yeye anachukua watoto, naenda wananunulia toys na anapeleka lunch. Mimi mama watoto. Lakini siwezi muuliza swali. So hata venye alitutupa kwa street, alikuwa anajua obvious hakuna pahali naweza enda. Nitarudi tu nikuje nimbeg. Turudi kwa nyumba, lakini unaona Mungu alisaidia nilikuwa na huyo mama Mspanish. So hakufurahia hata kidogo. Sasa hivi sasa uko wapi? Tukiingia ulituambia hapa ni rafiki yako amekupea. Yeah, ni rafiki yangu, tulijuana kutoka 2016 December. Tulifanya na yeye kazi huko Sana Industries, Hijos huko kwa nywele. Hapa ni Hilton. Hii ni nyumba yake. Ni single room. Umetupea tukae kwa siku chache kama ine hivyo. Alafu tafuta namna nyingine. Sasa sina ID, sina passport. Sijui nianze aje. Unaanza afresh. Naanza afresh, lakini naomba Mungu tu anipe njia. Kuna watoto wawili wanafaa kwenda shule. Kuna tupari naweza sema nimeenda home. Kuna home. Wakati kabla uende Senegal, ulikuwa unaishi wapi? Nilikuwa naishi prisons. Within Roiro? Sio mbali na hapa. Ni hapo mbele ya Shells. So the reason uko hapa ni kwa sababu ulikuja bila shilingi? Sina anything. Sina hata. Wakati ulipokuwa huko Senegal, unajua you're in a foreign country na zile vitu unapitia. Haukupatana na Wakenya waeleze yale unapitia? Kuna Wakenya huko? Nilikuwa nimepatana na mmoja, lakini hatukuwa tunaongea vile. Nilikuwa very stressed, alafu tunaongea ya kuhusu life, lakini yeye analeta stories zingine. So alafu venye tulilelewa orphanage, tulikuwa tumefunzwa kama uko na shinda unakaa na shinda yako. Si kusumbua watu wale wengine. So hata penye nilifika, penye nianza kama venye nilitafuta Chris. Kwa tu nimefika mwisho, sikuwa na option nyingine. Kwa nimefika tu mwisho. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Emmanuel. Emmanuel, ulikuwa wapi? Senegal. Maisha ilikuwaje huko Senegal? Sio vizuri. Kwa nini? Mimi sijui. Ulikuwa shule? Ndio. Mlikuwa mnasoma nini? Aje mnakula nini? Tulikuwa tunakula chakula na huko tulikuwa tunajifunza kuongea English. Mlikuwa mnakula chakula ya aina gani? Mchele, na nyama na pima. Pima ni gani? Pilipili. Ungetaka kurudi Senegal? Kwa nini? Mimi sijui. Ungetaka kurudi huko? Unataka kukaa hapa Kenya, kwa nini? Kenya ni nzuri. Ulisikiaje kwenda na ndege? Vizuri. Unataka kurudi shule? Ndio. Usome nini? Ungetaka kuwa nini ukiwa mkubwa? Pilot. Asante sana. Karibu. Tuambie kwa heri kwa French. Ademe. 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 Okay. Adema. Ademe. Merci beaucoup. C'est bien. Uko na plan gani? Tuseme kuna watu watatembea na wewe. Plan zako ni gani? Kutembea na mimi aje watu? Yaani kuna watu watakusupport wakiwatch story yako, wakusupport in one way or another. Mahitaji yako ni gani kwa hivi sasa ya watoto na plan zako ni gani? Watoto waende shule. Kama miracle inaweza fanyika, tupate a place tunaweza call home. Naweza furahi na hata pia nikipata kazi na kama sitapata kazi, niko na place kama home, naweza lima hata mboga na watoto wataenda shule.
vitu zangu. Pia nikipata kazi nitafurahi. Ni nini unaweza fanya kwa mikono yako ambayo yani kitu umezoea, kitu rahisi, yani kitu uko familia nayo? Naweza fanya biashara kama ya kuuza nguo, fanya kazi hata kwa restaurant, fanya kazi hata nguma. Kuna kitu siwezi fanya. Hata mjini naweza fanya. Kuna kitu siwezi fanya. Unaanza maisha, yani unaanza from scratch. Sina anything, sina ndisimu kandi siwezi pigia mtu. Sina anything. Ni kweli ulikuwa unatupigia na ukiwa airport ulituandikia na namba ya Senegal. Niko na Senegal. Airport kuna kuanga na free wifi. Niko natumia WhatsApp. Okay. Na jioni sasa ukanipigia na huyu rafiki yako. Alikuwa kazi so ndio siku yote sikukupigia. Alikuwa kazi na watoto walikuwa wamechoka, walishinda kwa milala. Pole sana Joan. Sasa namba yenye utafikiwa nayo ni gani? Bado ni Alinet. Sina namba ingine. So kwa hivi sasa hapa chini ya video tutaweka namba ya Alinet, lakini ukishanunua SIM card replace tuweke namba yako. Si ndio? Ndio. Anaitwa Linet? Linet Kariuki. Linet Kariuki. We thank Linet so much for hosting you yesterday. Sana. Yani kukupatia pahali ukae na watoto wako for a few days as our audience. The Tuko family wamekukaribisha kwa Tuko family na mkiona vile mtasaidiana na wao. Si ndio? Asante sana na nasema ubarikiwe sana sana, ubarikiwe kwa kunisikiza. Karibu sana. We wish you the very best. Si kupenda kwako, ulikuwa unaenda kutafuta greener pastures. Lakini mambo ikabadilika ulipofika kule. Lakini life ni unfair. Jo. Mimi sio mzuri sana but I'm always kind to everyone. So mimi sijui mbona life ni unfair kwangu. Jo. Maana kulelewa orphanage sio mzuri. Namaliza form 4 napatana na mtu, mnapata watoto, anakuambia utoe mimba, alafu anapotea. Unapata opportunity, nilikuwa stable, nilikuwa na vitu za nyumba. Nikaziacha, nikapeana. Nikaenda opportunity mzuri. So unaweza shinda nini mbaya na maisha? Usi give up, usianze kufikiria hivyo. Sasa umefika kwa Tuko family. The story will change. Ndio? Ndio, na hope so. Naamini Mungu bado. Kabisa. Wishing you the very best. Thank you so much. Karibu. Tuko family, that's the story of Joan Nyawira, a story of resilience, pursuit of dreams, and unfortunate events that followed her all the way to Senegal. She's back in Kenya without a coin. She had gone to search for greener pastures, but she landed at JKIA coinless with just her 2 children. We thank God she's back in the country, but I hope that we will work with her to let her stabilize. Thank you so much for watching. And for those who are watching and they have not subscribed, kindly do so. It's just free. Just click the subscription button. Thank you. Until next time.